Presentation ya leo tena, katika usiku huu wa leo tutakuwa na presentation nzuri ambayo inazungumzia mada inayosema asili ya dhambi, the origin of sin. Na leo tutakuwa na presentation ambayo itafanywa na Joas Pineli Manento, mwanafunzi katika chuo kikuu cha University of Arusha. Na baada ya kusema hayo, nimkaribishe Joas kwa ajili ya presentation, na Mungu awabariki, endeleeni kuwa pamoja nasi. Amen. Asifiwe. Amen. Bwana ni mwema Wakati wote. Ninamshukuru Mungu kwa fursa hii ya pekee kushiriki nanyi ujumbe huu mzuri wa mada yenye kichwa kinachosema asili ya dhambi. Katika ulimwengu wa teolojia zipo mada kadhaa ambazo zinasumbua, na moja kati ya mada miongoni mwa mada hizo ya kwanza ni mada ya Mungu kufanyika mwanadamu, inaitwa incarnation. Hii ni moja kati ya mada ambayo mpaka leo ni ngumu kuelewa. Mada nyingine ni mada juu ya utatu. Inakuwaje wawili watatu wanakuwa mmoja na mmoja wanakuwa watatu? Ni moja kati ya mada ambayo na yenyewe ni ngumu kueleweka. Lakini tunayo mada nyingine ambayo pia ni sumbufu, na hii ni mada ya asili ya dhambi. Na kinachofanya hii mada iwe ni moja kati ya mada sumbufu ni kwa sababu juu ya kile tunachokifahamu kuhusu Mungu na uumbaji wa Mungu. Nikianza na tabia ya Mungu na kile tunachokifahamu kuhusu Mungu. Cha kwanza, tunafahamu kuhusu Mungu kwamba Mungu ni Mungu mkamilifu, mtakatifu, asiyepelekana na uovu. Ni Mungu anayechukia uovu. Lakini pia tunafahamu kwamba ni Mungu anayejua yote. Anajua ya jana, anajua ya leo, na anajua ya kesho. Lakini pia tunafahamu ya kwamba ni Mungu anayeweza yote. Maanake ni kwamba hakuna kinachofanyika kwa Mungu kinachofanyika nje ya kusudi lake. Haya ni mambo ambayo tunafahamu kuhusu Mungu. Sasa tukija katika uumbaji wake, tunafahamu aliumba kwa ukamilifu. Tukija tu kwenye Biblia, akaunti ya Biblia inatuambia katika Mwanzo 1, Mungu akasema na aliyofanya yote alikuwa ni mema sana. Na hata alipomuumba mwanadamu alisema na amemuumba, amemaliza, na akasema tazama ni chema sana. Kwa hiyo tunafahamu aliumba katika ukamilifu wote. Na hata ukija katika kitabu cha Ezekiel 28:15, Ezekiel 28 na ile mstari wa 15, Biblia yangu inaniambia, Ezekiel 28 na mstari wa 15, ungefungua pamoja nami. Yupo kiumbe anatajwa hapa, na tunaamini hii ilikuwa inamzungumzia Lucifer. Anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Kwa maana ya kwamba Mungu alimuumba kila kiumbe, hata yule ambaye huwa anasemwa kwamba ndiye aliyesababisha dhambi, mpaka siku anaumbwa alikuwa katika ukamilifu wa kiwango cha juu. Na anasema hata uovu ulipoonekana ndani yako. Hapa ndipo ambapo changamoto inaanzia. Kiumbe mkamilifu aliumbwa kwa ukamilifu na Mungu mwema, aliyeumbwa na Mungu anayechukia uovu. Inakuwaje uovu unaonekana ndani ya kiumbe aliye mkamilifu? Hili ni swali ambalo linasumbua akili zetu. Kama Mungu aliumba kiumbe mkamilifu, kama Mungu aliumba katika ukamilifu, inakuwaje uovu unaonekana ndani yake? Je, ina maana Mungu hakuwa anajua kwamba huyu kiumbe ataasi? Au tuseme alifanya makusudi kuumba kiumbe atakayefanya uasi? Kwa hiyo swali hili linatupeleka kwenye nafasi ya kuhoji sana juu ya
kusudi halisi la Mungu la uumbaji na asili ya uovu inaanzia sana katika uhusiano wa uovu na Mungu. Maana yake ni kwamba tunachojaribu kuchunguza hapa leo ni kujaribu kujua, je, Mungu anahusikaje na asili ya uovu? Kwa sababu yeye ndiye tunayejua na aliyeumba. Yeye ndiye aliyeumba viumbe wakamilifu. Yeye ndiye aliyemuumba hata na yule anayeshutumiwa kuwa ameanzisha uovu, Lucifer, kwamba ndiye aliyeanzisha. Inakuwaje Mungu anahusikaje katika mwanzo wa uovu? Na swali linakuja, je, Mungu alaumiwe katika asili ya uovu? Tukianzia hapo, kama nilivyotambulisha awali, moja kati ya mambo yanayotusukuma tufikiria kwamba Mungu kwa namna fulani anahusika ni juu ya kile tunachofahamu kuhusu yeye: kujua yote, kuweza yote, kuongoza mambo yote sawa sawa na mapenzi yake na ukamilifu wa uumbaji wake. Kwa hiyo uwezekano wa kwamba Mungu anahusika unaonekana hapa. Na tukihoji juu ya asili ya uovu na uhusiano wake na Mungu, tunakuja moja kwa moja na inazaa swali, kama Mungu anahusika moja kwa moja na alijua kwamba uovu utatokea na anahusika kwa namna yoyote kusababisha ule uovu ukawepo, basi kuna tatizo kwenye uadilifu na tabia ya Mungu. Manake Mungu wetu kwa namna fulani ni Mungu wa hila, ni anayeumba viumbe akitarajia vitaasi. Anafanya hayo mambo kwa makusudi. Kwa hiyo inaenda kwenye kuhoji juu ya uadilifu wa Mungu, jambo ambalo litakuwa limefika hatua ambayo tunahoji jambo kubwa mno kuhusu Mungu. Je, Biblia imekaa kimya juu ya asili ya uovu? Ninaamini hatuwezi kupata majibu yote katika Biblia, lakini tunaweza kupata majibu yanayoweza kutusaidia kuelewa japo kwa uchache sana uovu unahusianaje na Mungu. Moja kati ya jambo ambalo ninaenda kuligusia katika jioni ya leo ni juu ya msingi wa tabia na serikali ya Mungu, ambao ndio mahali ambapo uovu ulianzia. Lazima tufahamu Mungu anaongozaje katika serikali yake mpaka kwenye kiwango uovu unatokea, na tabia ya Mungu ya uhusiano kati yake yeye na viumbe wake anaowaumba, je, imekaaje? Biblia yangu inanitambulisha kuhusu Mungu mwenye upendo katika kitabu cha Yohana 3:16. Yohana 3:16 ni fungu maarufu sana. Linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Neno lilotumika hapa ni agape. Maana yake ni upendo usio na masharti. Moja kati ya sifa kubwa ya tabia ya Mungu ni upendo. Na hapa ndipo msingi wa changamoto inapoanzia. Moja kati ya sifa kubwa ya tabia ya Mungu ni upendo. Mungu anapenda katika kiwango ambacho hakina masharti. Uumbaji wa Mungu ulifanyika kwa upendo. Kitendo cha kumuumba mwanadamu na kumpa atawale sehemu ya uumbaji wako, kwa kweli ni sehemu kubwa sana ya upendo. Alisukumwa na upendo kufanya yote anayofanya. Tunaamini ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye upendo, na upendo wake unaitwa upendo wa agape. Huu ni upendo ambao hauna masharti. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba haitegemei wewe umefanya nini ili akupende. Anapenda kwa sababu anapenda. Anakupenda kwa sababu ndivyo anavyojua. Hajui kuchukia, anajua kupenda. Mungu ni Mungu mwenye upendo. Na hii inatutambulisha kwenye mahali ambapo inatuleta kwenye aina ya serikali anayoongoza. Serikali ya Mungu inaongozwa na Mungu mwenye upendo.
upendo usio na masharti. Lakini Mungu anaongozaje katika serikali yake? Yesu anatuambia katika Yohana, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Yohana 14 fungu la 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kupenda na kutii vimeonekana kuwa sehemu ya aina ya serikali ya Mungu. Hapa anajaribu kutuambia nini? Kuna aina nyingine ya upendo inaitwa phileo. Huu ni upendo wa kimahusiano. Ni upendo unaohusisha pande mbili. Ni upendo ambao unahitaji kila pande kuitikiana. Unahusisha wajibu wa pande mbili. Na hiki ndicho kitu ambacho kinaweza kikatusaidia kuelewa namna ambavyo Mungu anaongoza. Mungu anahitaji kuongoza kwa upendo. Anawaambia wanafunzi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Maana ni kwamba msingi wa uongozi na sheria za Mungu zimeundwa katika upendo. Na kama zimeundwa katika upendo, maana ni kwamba kinachotusukuma kutii sio wajibu, bali ni upendo tulionao. Sio wajibu tulionao, bali ni upendo tulionao kwa Mungu wetu. Na huu ndio unaotusukuma sisi kutii. Hapa ninazungumza nini? Inaturudisha nyuma kwenye kusudi kubwa la uumbaji wa mwanzo. Na hii itatusaidia kuelewa kwa nini Mungu anaweza kwa namna fulani anahusika. Tunafahamu wote, huwezi ukatengeneza kitu na ukakilazimisha kikutii. Hiko hakiwi tena kimefanya kwa makusudi yake, bali hili jambo linakuwa limetokea kwa sababu umekitengeneza kikiwa kina uwezo wa kutii. Mungu katika uumbaji wake alitamani aone utii kwa viumbe wake. Alitamani viumbe wake kukubaliana na yeye katika uumbaji wake. Alikuwa na uwezo wa kuumba kiumbe ambaye hawezi kukosea. Lakini kwa sababu ya msingi wa uongozi na serikali yake na tabia yake ya upendo, akaumba kiumbe chenye uwezo wa kupenda. Akaumba kiumbe chenye uwezo wa kupenda. Kwa hiyo badala ya kuwa na kiumbe chenye uwezo tu wa kutii, lakini kina uwezo wa kupenda, kwamba anachokusudia ni kwamba kipende kwanza ndipo kifanyeje? Kitii. Na tunatazama hapa na tunakuja kugundua tena katika upendo una changamoto moja. Huwezi tena ukatengeneza kiumbe ukasema kipende, yaani ukakiumba kina uwezo wa kupenda tu, hakina uwezo wa kuchagua kupenda au kutokupenda. Hili lingekuwa ni changamoto nyingine, kwamba huyu kiumbe anapenda kwa sababu hajui kitu kingine tofauti zaidi ya kupenda. Hajui kuchagua kitu kingine tofauti. Maana ni kwamba huu upendo umekuwa programu. Katika siku hizi za leo kuna kitu kinaitwa programming. Huwezi ukailazimisha calculator ikafanya kazi ya kupiga simu. Unaweza ukaandika namba ya simu kwenye calculator na isipige, kwa sababu haikuwa programmed kupiga simu. Kwa hiyo calculator ya kwenye simu haina uwezo wa kuchagua kati ya kupiga au kukalkulate. Kwa hiyo hii ni changamoto, haina uwezo wa kuchagua. Kama Mungu angeumba kiumbe chenye uwezo wa kupenda, kumpenda yeye na kutii, maana ni kwamba kingekuwa hakina uwezo wa kuchagua kitu kingine tofauti. Huo upendo ungekuwa sio upendo tena, lakini ingekuwa ni programu iliyoko ndani yake ambayo hawezi kuibadilisha, ambayo hata hajui kama ipo. Yeye anachojua ni kupenda tu. Na hii isingekuwa uhuru, isingekuwa upendo halisi kwa Mungu. Maana yake ni kwamba hata huo utii usingekuwa halisi. Kwa hiyo hii tena ilimrudisha Mungu nyuma na kufikiria, sitaumba kiumbe chenye uwezo wa kupenda tu, nitakiumbia kiumbe uwezo wa kuchagua.
Huu ni uwezo wa kufanya maamuzi ambao ndio unaotajwa kwa wanadamu katika Mwanzo 1 fungu la 26. Mwanzo 1 fungu la 26, uwezo wa kufanya maamuzi ya uhuru kabisa. Mwanzo 1 fungu la 26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote na kila chenye kutambaa na kitambacho. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kauli hii ya mfano wa Mungu hatufahamu juu ya sura ya Mungu halisi, physical body ya Mungu. Tunachofahamu ni namna ambavyo Mungu amemuumba mwanadamu akihusianisha na uwezo wake wa kufanya maamuzi. Anasema wakatawale, maana ni kwamba alimuumba akiwa na uwezo wa kufanya uongozi, sio kutawala viumbe vingine tu, lakini hata kujitawala yeye mwenyewe. Kwa mfano wake aliwaumba, uwezo wa kujiongoza, uwezo wa kuchagua. Na kila kiumbe anayeweza kutawala anapewa uwezo wa utashi. Maana ni kwamba mwanadamu aliwekewa uwezo wa kuchagua ndani yake, na hiki ndicho ambacho kingemsababisha mwanadamu kuweza kuchagua, kisha kupenda na kisha kutii. Na hiki ndicho Mungu ambacho anakiita uhuru wa uchaguzi. Na huu ndio uhuru ambao alipewa pia, ukamilifu ambao alipewa pia Lucifer katika Ezekiel 28 fungu la 15. Alipewa uhuru, ukamilifu, kwamba aliumbwa katika ukamilifu wa uwezo wa kujitegemea, maamuzi ya kujitegemea. Asingeingiliwa katika maamuzi yake. Ni kwa nini? Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu ni Mungu wa mahusiano. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu ni Mungu wa mahusiano, alichagua kwa mapenzi yake mwenyewe kwamba kila kiumbe atakayemuumba mwenye utashi awe na uhuru kamili wa kufanya maamuzi yake mwenyewe. Kwa maana hiyo ni kwamba chochote kiumbe kitakachochagua kitatokana na matumizi ya utashi alionao. Sasa tuje tutazame juu ya namna ambavyo huyu Ibilisi, huyu Lucifer aliasi. Ukiangalia aina ya uasi wa Lucifer, wengi tunaweza tukautazama tukafikiria kwamba alipiga mtu mbinguni, alisababisha fujo, akachoma mtu upanga, akafukuzwa. Haikuwa kosa la kawaida. Au alimtukana Mungu, anambia Mungu, wewe ni mpumbavu sana, au wewe ni mjinga sana. Mungu akaona hizi ni dharau, akamfukuza nje. Lakini haya hayakuwa hayo. Isaya 14 fungu la 13 inatuambia kitu kimoja ambacho kinaweza kutusaidia kutafakari juu ya aina ya uasi ambao huyu kiumbe anashutumiwa nao, na utakuja kukubaliana na mimi kwamba ulikuwa ni matokeo ya chaguzi alizofanya. Anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya milima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka ukiangalia. Lucifer kwenye moyo wake, hili fungu linahusishwa na Lucifer. Lucifer kwenye moyo wake hakusema nitaasi, hakusema nitapiga mtu, hakusema nitampiga Mungu. Yeye alichosema nitafanana na yeye aliye juu. Ukiangalia aina hii ya madai yanafanana kabisa na yale aliyoyaleta kwa Hawa, kwamba Mungu anawazuia nyinyi msifanane naye. Ukiangalia na haya madai ndio anayoyaleta leo, kwamba na nyinyi mnaweza kuwa hayo. Ukiangalia katika Wafalme wa kwanza, Samuel wa kwanza 8, ndio madai anayowaambia Waisraeli kwamba nyinyi hamhitaji mfalme,
mhitaji Mungu kama mfalme, mnahitaji kuwa na mfalme mwanadamu mwenzenu. Mara zote anajaribu kuwaondoa wanadamu chini ya uongozi wa Mungu na kusema kwamba wanaweza kujitawala wenyewe. Yalikuwa ni madai ya kutaka uhuru kwa kujitawala. Kwa maana nyingine ni kwamba Lucifer alipokuwa mbinguni alitazama uwezo wake. Sio uwezo wake tu mzuri wa kuimba, sio uwezo wake tu mzuri wa kuwepo pale na uzuri wake alioumbwa nao, lakini pia hekima yake, busara yake, uwezo wake na namna ambavyo viumbe wanamtii, malaika wengine wanamtii. Akaona kuna uwezekano wa mimi kuwa mzito, kuwa kama Mungu. Alitazama na kuona ya kwamba Mungu kwa namna fulani anawabana wao kufanya kile ambacho wangeweza kufanya. Alitazama program za mbinguni za kila saa na aliona ya kwamba kwa namna fulani kuna uhuru unabanwa, tunatritiwa chini ya uwezo tunaweza kuwa nao. Tuna uwezo wa kuongoza, tuna uwezo wa kutawala, tuna uwezo wa kufika mbali, tuna uwezo wa kuanzisha ufalme wetu na ukasambaa, tuna uwezo wa kuwa kama Mungu. Mungu anatuweka chini ya uwezo wetu. Maana ni kwamba Mungu anatufanya tufanye kazi chini ya uwezo wake. Hii ilikuwa ni kiwango cha juu sana cha kufikiria. Na haya madai yalianza ndani ya moyo wake. Akatamani kwamba na mimi Mungu, kwa nini nisiwe na uwezo kama wako? Kwa nini nisiwe na mamlaka kama wako wakati uwezo wote nina, viumbe vyote vinanitii? Kwa ninaweza kukipandisha kiti changu, maanake nina uwezo wa kupanda nikatawala zaidi. Nitafanana na yeye aliye juu. Mimi na Mungu hatuna tofauti kama viumbe wote wanatutii. Yalikuwa ni madai makubwa sana. Kama yalianza kuibuka ndani ya moyo wake, hayakuanza kama uasi moja kwa moja, lakini yalianza kama madai ya kutaka uhuru. Na ndivyo inavyokuwa mara zote. Ndivyo inavyokuwa mara zote. Uasi unaanza na kutaka uhuru mara nyingi. Angalia namna ambavyo Adam na Hawa aliasi. Hawa naye anasema, tunatamanika kwa maarifa, tunaweza kuwa sawa na Mungu. Israeli inadai mfalme, na yenyewe inasema tunaweza kuwa sawa. Sisi hatuhitaji Mungu kwa mfalme wetu, tunaweza kujitawala wenyewe. Na mara zote Mungu anazungumzia hili swala kama kutaka uhuru. Na hiki ndicho kitu Mungu alikitamani ndani ya moyo wetu, kwamba ingawa tuna uwezo wa kudai uhuru wa kuwa nje ya utawala wake, bado kutoka ndani ya mioyo yetu, kwa sababu tunampenda, tuchague kutawaliwa na yeye. Hiki ndicho kilikuwa chanzo cha uovu. Kwa hiyo kama unachagua kumshutumu Mungu, nitakuuliza swali. Utamshutumu Mungu kwa kuombea uhuru wa kuchagua? Lucifer kama atamshutumu Mungu, basi amshutumu Mungu kwa sababu alimuombea uhuru wa kuchagua. Na hiki ndicho kilichosababisha chaguzi tofauti na za Mungu. Mungu anaumba kiumbe akiwa anajua. Kwa maana hiyo ni kwamba ninaweza nikafikiria kama Mungu anavyoweza kufikiria kwa kiasi fulani. Mungu anapoumba, anaumba kiumbe chenye uhuru wa kuchagua, kwenye kiwango cha kuchagua tofauti na yeye. Na kwa sababu anaumba katika uhuru wa kuchagua, kwenye kiwango cha kuchagua tofauti na yeye, anakuwa na mpango wa ziada wa kuokoa. Kwa maana nyingine ni hii: Lucifer alipochagua kinyume na Mungu, Mungu alimruhusu Lucifer aende kwenye maamuzi yake. Na ndipo anamruhusu Lucifer, anamfukuza mbinguni. Anampa ruhusa ya kwenda kuanzisha ufalme wake. Anampa ruhusa ya shetani, ya Lucifer, kwenda kuangalia kama kweli anaweza kuwa mfalme. Anaenda kumpa ruhusa ya kwenda kuthibitisha hoja zake kwamba Mungu anawabana. Anamwachia uwezo wake wote, uzuri wote, namna yoyote anaweza kufanya, afanye anavyoweza, ili kuthibitishia ulimwengu na dunia nzima na viumbe wake kwamba bado yeye anastahili kwa Mungu. Kwa hiyo
Kupenda kumtii Mungu, uovu ulitokana na uhuru wa kuchagua wa viumbe alivyoviumba Mungu, na Mungu ndiye aliyeumba huo uhuru wa kuchagua. Ninapoenda kumaliza, je, ina maana Mungu hakujua kwamba Lucifer ataasi? Asingemuumba basi kwamba kiumbe kama hiki kitaasi? Je, hakujua? Hili ni swali ambalo linaweza likasumbua akili zetu. Hatuna akaunti ya Biblia ya mbinguni kujua mawazo ya Mungu kabla hajamuumba Lucifer, lakini tunaweza kufahamu kitu fulani kuhusu kile vile anavyohusiana na sisi. Israeli waliomba mfalme katika Samuel wa kwanza 8, na Samuel analalamika, anasema, Mungu wamenikataa mimi nisiwe kiongozi wao, nisiwe mwamuzi juu yao. Lakini Mungu anamwambia Samuel, sikiliza, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Maana ni kwamba sio mara zote kile Mungu anachotaka kinakuwa vile anataka. Wakati fulani, kwa sababu ya uhuru wetu wa kuchagua, mambo yanaenda kinyume, hata wakati fulani kumuumiza yeye mwenyewe. Mungu anasema Israeli imenikataa mimi. Ukirudi nyuma kwa Musa naye anasema hivyo hivyo. Mungu anamwambia Musa, watu hawa watanidharau mpaka lini? Mpaka lini watagoma kuisikia sauti yangu? Maana ni kwamba si mara zote kile Mungu anataka kinakuwa vile anavyotaka. Kwa maana nyingine, kiwango cha uhuru ambacho Mungu ameweka kwa viumbe wake, ameweka kiwango cha juu cha uhuru kiasi kwamba hata yeye mwenyewe hakiingilii. Anawaruhusu waingie katika chaguzi zao, na katika chaguzi zao Mungu anawaruhusu wapate uzoefu wa uchaguzi wao. Adam na Hawa walipochagua kuasi, Mungu aliwaacha wapate uzoefu wa uchaguzi zao. Israeli ilipochagua kuasi, Mungu anawaambia, basi wamenichagua mimi nje ya miungu mingine, nikawaacha waiendee hiyo miungu, nikawakabidhi chini ya hiyo miungu iwaongoze wanavyotaka. Hiki ni kiwango cha juu sana cha uhuru wa kuchagua ambacho Mungu amekiacha. Kwa hiyo ingawa Mungu anajua yote, lakini inapofika kwenye swala linalohusu uchaguzi wa viumbe vyenye utashi, Mungu amewaachia uhuru wa kuchagua, na wanaweza kuchagua wanavyotaka, na mara nyingine wanaweza kuchagua kuwa kinyume naye, kwa sababu anachotaka kwake ni upendo na mioyo yetu kuliko hata utii wa kawaida. Tunapojitoa kwa mioyo yetu kutii Mungu, ndicho kinacholeta utii na ukamilifu ambao Mungu alikusudia. Tunapoenda kinyume, tunampa Mungu kazi ya kupanga mpango mwingine wa kuturudisha. Mungu awabariki sana. Katika asili ya uovu, ninaweza nikahitimisha kwa kusema ya kwamba Mungu anahusika kwa namna moja tu, kutupatia uhuru wa kutosha wa kuchagua kuwa sawa na yeye au kuwa kinyume chake. Hii ndicho kitu Mungu alikiweka ndani yetu, na ni kwa sababu yeye ni upendo. Wakati fulani, jifunze ndugu yangu, upendo unatutaka tuwape watu uhuru wa kuchagua. Hata wakati fulani tuwaruhusu wajitenge mbali na sisi, ingawa inaumiza. Hata wakati fulani inaweza kagharimu furaha yao, ingawa unajua ni watahatarika, lakini uwaruhusu waende mbali na wewe. Hiki ndicho kilichosababisha watu uovu kuingia. Uovu ulikuwa ni matokeo ya uhuru wa uchaguzi ambao Mungu alitupatia sisi wenyewe, kiwango cha juu cha uchaguzi ambacho Mungu alikiumba ndani yetu. Ingawa anajua tuna uwezo wa kuchagua tofauti, lakini Mungu bado anaruhusu tufanye, kwa sababu anataka tumpende. Tukishampenda tumtii. Kwa anataka tuchague kumpenda, tukishachagua kumpenda tumtii. Mungu awabariki sana. Karibuni tena tutakapoendelea kutazama madai haya ya uasi. Nimeanzia kwenye eneo la uasi kwenye tabia ya Mungu na serikali yake na aina ya uongozi, na kiwango gani Mungu anahusika kwenye uasi, na tutaendelea kutazama zaidi Lucifer naye anahusikaje kwenye hili. Lakini Mungu tumetazama, Mungu amekomea kwenye kutuumba tu.
na kutupatia uhuru wa uchaguzi. Baada ya hapo, maamuzi ni kwetu, kwenda sawa na Mungu au kinyume na Mungu. Mungu awabariki sana.